know within Meru County what each MP is doing with the money that is being given to this, I mean, to them as members of parliament. We have no that information. Serikali iku ichukue jukumu la dharura haraka sana ndio waweze kutafuta mbinu na namna na vile wata engage local media houses waweze kupeana kupasha habari ndio mwananchi aweze kupata habari inayofaa kwa wakati unafaa. Machis pia waweze kupewa nguvu na waweze kupata information ndio ongee na wananchi. Na tukiimisha wananchi wakati wameitwa mikutano waweze kutokea ndio wapate habari, wajue mahali watapata usaidizi kama kuna shida ndio waweze kusaidika. Kwa hivyo leo ni siku muhimu sana na tunaona kwenda mbele tutaweza kuwa tunapashwa habari ifaavyo na tunajua nini inaendelea kutoka vile serikali kuu inafanya na pia ya kaunti. Kwa hivyo tunasema ni asante sana vile tumehusishwa kama wanawake, tumepeana maoni yetu na tunahakika na tuna amani yatachukuliwa kwa umuhimu ufahamu. But mambo ya social media kwa zile mikutano tumekuwa nazo, na siongelei mambo ya ripoti kwanza tujaanza kuandika, imekuwa ikificha sana. Because wanasema kama majority of the youth wote wako kwa hizi mitandao za kijamii, na hapo ndio wanapata information yao yote. Bila hata siku hizi huwezi ona youth wati wanaangalia TV sana ama wanasikiza radio sana. Wakisikiza radio wanasikiza kwa sababu ya muziki. Lakini news ukiwauliza, hata kutoka research zingine zenye zimefanywa, they get it from social media platforms. Sasa hizo pia ni tools ambazo serikali lazima izichukulie vile inavyotakikana, because kuna watu wengi sana wanapata habari zao kutoka kwa hiyo mitandao. Kuja kwetu hapa ni kuja kuona kwamba mawasiliano yanafanyika kwa njia gani katika sehemu za mashinani. Kwa hivyo serikali za gatuzi pia zina kazi ya mawasiliano ambayo inaweza kuwasaidia wananchi. Lakini tume yetu hasa inaelekeza katika serikali kuu. Lakini serikali kuu kwa njia ipi ambayo inawasiliana na watu kama wananchi, hasa kufikia katika vitengo vya mashinani? Kwa hivyo focus yetu ni serikali kuu, lakini hatuwezi tukazungumzia serikali kuu bila kuzungumzia serikali ya ugatuzi.